Baadhi ya viongozi katika eneo la Kuria wametofautiana kuhusu utekelezaji wa miradi ya maji ya shilingi milioni 600 katika manispaa ya Kehancha. Kehancha ni miradi katika kaunti ndogo ya Kuria Magharibi inayofadhiliwa na benki ya Africa Development Bank. Baadhi yao wanataka kaunti ya Migori kuhusishwa kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huo. Aidha, viongozi hao wanapinga kushirikishwa kwa mbunge wa Kuria Mashariki Kitayama Marwa kwenye mradi huo. Serikali ya kaunti hiyo imetoa ardhi itakayotumiwa kwa mradi huo, na wiki iliyopita mkutano wa kukusanya maoni ya wananchi ulitibuka baada ya makundi ya simu kukabiliana. Benki hiyo pia inafadhili mradi mwingine wa maji huko Kegonga kwa gharama ya shilingi bilioni 1.16. Tunapata milioni 600 ya kuleta maji katika watu wa Kehancha, akakimbia kuleta siasa kuja kudai kwamba yeye ndio ameleta pesa hizo na mradi huo, ambao ni urongo. Ni urongo ama ni ukweli? Ni urongo mtupu. Waheshimiwa wetu hawa, wao ndio watapitisha pesa za kununua hata ardhi ya kuweka hiyo site. Wao ndio watatoa pesa hata ile 10% inayotakikana na African Development Bank kama amana ya mradi. Wao ndio watatoa. Je, sasa unakuwa mradi wa national government wa kujivunia na mbunge kiaje? Naomba kwamba mradi huo usiingiliwe na wabunge ambao hawahusiki kamwe na masuala ya maji. Kuna masuala mengi ambayo yako katika national government. Tunawasihi wazingatie masuala hayo, lakini wasiingilie masuala ya maji.